आप चल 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 तुम बात को पलटो मत, बताओ इस बार क्या वो मुझे पता है क्या क्या जो क्लाइंट टिकट बुक करने आते होंगे तो ये हवा में होते इसलिए एयरलाइन वालों ने इसकी परमानेंट लैंडिंग करवाई और क्या दिया Mi scuzo te una mini kile bacho. Una na nafikiria scuzo te. I'm proud. Ni kweli? Eh, lazima nijivunie kwanza. Nataka kwanza kila mmoja ajivunie yeye mwenyewe kuwa hivyo alivyokuwa. Oh, husband. Itarana? Hem jawab. Yes, wife. Hey, baby. Main studio se 4:30 baje nikalne wali. Tum exactly 5 baje mujhse miloge. Yaad hai na? Baada ya dakika ngapi tukutane? Baada ya 5, sio? I'm so happy. Husband wala job na wapi? I know. Mimi najua na nakumbuka kile ambacho umeniambia. Usijali. Hai papa. Aapko kahan job kar? Matlab? Nikusindikiza sasa. Mimi ni ofisi sahi sana. Au unataka kunisindikiza na mimi ofisini sio? Tayari tumeshamshusha mmoja. Ah, twende. Hapa ndiko ambako nafanyia kazi Krishna. Hello Krishna. Aap dono ko boss ne naukri se nikal diya hai. यह आपका टर्मिनेशन लेटर कौन बारवा यहाँ को आपा ना वही यहाँ पर मैं चोरी करने आए थे क्या हुआ अरे तुम्हारा फेस फुटबॉल से टेनिस बॉल क्यों बन गया कल जब वो चोर ज्वेलरी स्टोर में चोरी करने आए थे वक्त हुए कुना तीस वापस नहीं ना चुके हैं पर तुम पैसे भागा मैं भी था लेकिन मैं भागा था भाग के आने के लिए भाग के आने के लिए उन्हें उन था कुन्हें भी किंबी या लिखवाजे क्या तुम नहीं नहीं तुम घर ऐसा ही मना उड़ी था कि तुम बने बिटू विंगरी आप व्यवस्थु हाँ नेंडा नेंडा मस्ते नहीं हो यार नेंडा नहीं उ मेरा मतलब गया मान इसके सकाम लिए वो कम भी है उसके बाद स्टोर में कौन आया था ये भी उन्होंने ना नेता कुछ है कौन आया था ना नेता कुछ है करेक्ट मैं ना जुआ ना जुआ ना ने लिखूं जब बाल कोई सेम मोबाइल तो क्या मारा देखो हाल कुछ क्रिशी समझे सीक्रेट ओए इन सीरी क्रिशी ना टीशा Kuna sehemu alivamia wezi. Mira pura. Anamwambia kama unajua nani alikuja kwa ajili ya msaada? Tukripal. Yule jamaa afai. Okay. Unataka kuniambia wewe ulimuona? Milke kya hua? Krish. Wewe unajui kilichotokea Krish akiwepo? Krish, tulia basi wewe mimi nakusimulia watu hey, hey, wasisikie. Hey. Kisini sun. Mimi nakwambia habari za Krish hapa. Tukripal. Krish afai. Hara sisi tunaweza kuwa na matatizo akatusaidia. Mje wrong samajh rahe ho? Right. Ina maana mimi maelezo yote hoje nileo bado. Krishi hai to unataka kuniambia Krishi alikuja? Ari adjust karke na alikuja ndio amevaa jacket yake ile unajua tena. Kila kitu akaja akasafisha yote. Hata hapa anaweza akaja kusaidia. Ye hum Superman logo ka style. Yule kama style kama Superman. And wo tu yani yule jamaa. Wo kaam amebarikiwa unajua. Kar sakte ho. Correct. Kila kitu kinapokuwa yani mazingira yote yanayokuwa magumu analaisisha. Are demand AK 101 ke aage ke pehiye jam ho gaye hain. Kwenye televisheni wanatoa taarifa kwamba kuna ndege inataka kutua. Lakini matairi yanashindwa kufunguka na ndege haiwezi kutua mpaka pale matairi yatakapokuwa yamefunguka. Ina maana kuna hatari ya watu wote walioko ndani ya ndege kufariki. Huyu ameenda wapi? Hello, Krishna. Hii ndege itataka kutua. Lakini haiwezi kutua kwa sababu matairi kila wanapoyafungua hayafunguki. Na ndege itatuaje bila matairi kufunguka? Maana inaanza kutembea kwanza na matairi papa alafu ndio inakaa sawa. Maana kama matairi kama hayatachomoka, ndege inadondoka moja kwa moja, inalipuka moto, watu wote wanakufa. Tunafanyaje jamani? Ndege ndio hivi. Tuendelee kuwa angani? Na wakati tumekaribia. Bwana lote tukakuwa yetu tujaribu. Wajali kwa msaada. Tunaomba mtusaidie jamani. Abiria taarifa tunatoa kwamba mama matairi yameshindwa kufunguka. Kwa hiyo kila mtu aombe dua zake. Mungu wangu wewe. Mimi ndo tumekufa hii. Mama zangu ndo tumekufa tayari. Sema hivyo mwanangu. Tunaweza kuokoka. Hey King Airlines. Hey Mungu wewe. Tafadhali tusaidie. Naomba tusaidie. Anajaribu kuomba msaada mtoto. Ndege ya Italia imegoma kufunguka. Na ni Italia wa raia wote walikuwa ndani kwamba watakwenda na maji. Hapa kuna mtu anakuja kwa ajili ya msaada. Amezaliwa kwa ajili ya kuokoa watu.
Alifanya kazi nzuri sana kwenye sehemu ya pili ya sinema hii. Krishna. Anaitwa Krish. Anakuja kuona atasaidia vipi. Nega ndo hivyo tena. Njomba na paa. Hewani hewani. Bara. Hata kuiwa ile ndege. Kabla haijafika pale uwanjani, isije kadondoka watu walio ndani wakapoteza maisha. Hilo ndio fumu lake Krishi. Na mara nyingi amekuwa msaada kweli kwa raia. Raia wengi wanajua habari za Krish. Ndege bado iko angani. Inajua ikitua imedondoka. Italipuka moto. Naangalia itakuwaje. Ikabidi azunguke kwenye ile bomba. Ile aone kama anaweza kurushwa. Kweli akaruka mpaka kwenye tile hapa. Haya matile yamegoma kufunguka haya. Ina maana ndege haiwezi kufanya lolote. Kuna itilafu imetokea pale. Krishi yuko hapa kwa ajili ya msaada. Kama umeme umeshindwa kufungua haya matile. Itakuwaje kwa Krishi? Halo, kuna nini? Mbona vitu vinaanza kuonekana vinaanza kukata kwa? Mpailat wenyewe hawaelewi kitu gani kinaendelea. Ikabidi anyanyua kutumia nguvu zake sasa. Matairi yamekanyaga na anayachomoa kwa nguvu sasa kwa kutumia nguvu zake. Maana umeme uligoma. Watu wanachanga bado vitu vinachomoka. Matairi yanachomoka. Matairi mengine yale ambayo kwa amejifunga kule, maana likichomoka ile kubwa na ndio anajichomoa. Yeye yote anachomoka. Hapa kiashia anarudi yote. Ina maana ajali na kwa vile vile. Watu washangaa. Ndege ndio inatua sasa taratibu namna hii. Bila kuchomoka matairi, watu wote kwenye ndege walikuwa wanaangamia leo. Hanaumia, mzigo wote wa ndege ameubeba. Maana matairi ndio anabeba ndege yote. Hata ukizingatia ndege inatembea kutegemea matairi hapa chini. Hameizuia ile ndege ili matairi yasirudi tena ndani. Hii si hujawahi kuona hii. Wazee hawajiamini. Watu mtume jamani tuko chini. Jamani tumia koka. Ndege iko chini jamani. Hawajui aliyofanya hivi nani. Wewe unashangaa. Bwana huyo Krishi amaliza kazi. Hii kumbe Krishi. Nani? Krishi. Watu wote kabili wampungie makofi Krishi. Ambaye ndio kazi yangu huyo kapaka. Ameyayuka. An epidemic of an unknown virus has broken out in Namibia, disturbing images of the virus. Kwenye televisheni kuna habari nyingine inatangazwa. Maeneo fulani kusini mwa bara la Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara, kuna nchi inaitwa Namibia. Kuna virusi vimeingia, wananchi wengi wanakufa maskini. Hakuna dawa ambayo imepatikana hadi sasa kwa ajili ya kuzuia au kuona kama wanaweza kusaidia raia hawa. Yeyote ambaye anaweza kuona ana chochote cha kufanya katika kusaidia maisha ya watu, hajaribu kusaidia. Siku zote watu wanakufa namna hii. Yaani vikikupata virusi hivi umekwenda na maji. Watu angalia namna yao wote wamekufa.